jilani jilani ni raha kuwa ndani ya yesu ni raha kuwa kwenye uwepo wa yesu amen, amen, amen. amen. bwana yesu asifiwe jamani nina furaha kuwaona asubuhi ya leo namshukuru mungu kunipa kibari kusimama machoni penu mbele zenu mungu abariki sana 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 asanteni kwa kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa kwa sababu unajua siku ya leo hautokuwa kama ulivyokuwa utatoka kuwa mtu wa tofauti utakuwa mtu wa tofauti maisha yako yanabadilishwa asubuhi ya leo amina zaidi zaidi nina jua ninatambua mafuta ya baba yangu ni mume wangu mbeba maono profet frank taware jamani <laughs> niwaambieni ni raha kuwa mke wa mtumishi wa bwana kuna raha fulani hivi kuna raha fulani hivi <laughs> basi ninatambua mafuta yake ambayo ndio ameitika wito kukubali kuanzisha na kuendeleza maono haya nations worship center Ndio mpaka hivi leo tupo mimi na wewe lakini ni kwa sababu ya yeye kuitikia ule wito amina yule ni mume wangu ni baba yangu amenimenta amenifundisha kila step ananielekeza kila hatua ananifundisha ananifundisha neno ananielekeza kuomba ananielekeza kila kitu amina kwa hiyo nilivyo ni product yake utukufu kwa bwana <laughs> na wale live, na nawakaribisha katika ibada hii ya jumapili ya roho mtakatifu karibuni wote tunawapenda na imani mungu leo anaenda na aenda kuhudumia vya tofauti maisha yako yatabadilika autokuwa kama vile ulivyokuwa Amen. Amen. somo la leo somo la leo somo la leo linasema viwango vya roho mtakatifu roho mtakatifu ana viwango ndio mtu anasema kwamba huyu amekulia wokovu hajakuwa, huyu ni mchanga kiroho lakini ana maana gani ni kwenye viwango tupo msimu wa mtakatifu kwa hiyo leo roho mtakatifu anataka kutufundisha mungu ameamua kutufundisha na kutukumbusha kwamba kwenye hii levo ya roho mtakatifu kuna viwango kuna kiwango kidogo na kiwango kikubwa amina kwa hiyo ukae tayari kusikiliza na naimani kuna kitu kikubwa utakipata amina ukiangalia mungu mwenyewe aliona mwanadamu aliona wewe ni mdhaifu aliona kwamba hauwezi kuishi kwa kupitia huu mwili tu hawezi hauwezi kwa sababu hata tukiangalia foundation ya adamu na eva walivyokosea na walivyokula ile tunda na vyote kwa hiyo aliona kabisa awa au wanadamu hawawezi kuishi bila nguvu yangu awa au wanadamu hawawezi kuishi bila mimi kuwasapoti au kuwasukuma ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee ambayo ni yesu kristo tukisoma yesu kristo ni mungu mwenyewe yesu kristo akafa msalabani kwa ajili yako na mimi mtu mwingine anaweza akasema jamani yesu tunavosema kwamba sisi tuna dhambi mbona mimi nimezaliwa sijai kunywa pombe kutenda dhambi yoyote hapana kila mtu aliyezaliwa na mwanadamu asili yake ni dhambi kwa sababu uwezijua mababu, mababu alitamka nini na neno la mungu linasema kwamba dhambi ikikaa muda mrefu ile dhambi inatengeneza laana tena anakwambia mungu mwenyewe kwamba nitalaani kizazi mpaka kizazi cha nne kwa hiyo wewe automatically unakuwa upo mwenye dhambi ndio umezaliwa lakini ile laana ya babu na babu inazidi kukufanyaje kukufatilia kwa hiyo ndio maana mungu mwenyewe akaamua amtoe mwanaye yesu kristo kufa kwa ajili yako ili akukomboe kwenye ile laana ndio maana kama tunaona au kama tunakumbuka damu ya yesu ilimwagika mpaka kwenye ardhi ardhi ikatukomboa kutoka kwenye kila lahana kila magonjwa kila udhaifu kitu chochote ambacho mwanadamu mungu alimlahani nacho yesu kristo alifanyaje alimkomboa amina kwa hiyo sasa mungu baada ya kumleta yesu kristo akatukomboa yesu akasema kwenye neno lake akasema kwamba sitoaacha nyinyi yatima nitawaletea msaidizi kwa sababu gani yesu alikuwa 100% mwanadamu alikuwa asilimia mia kwa mia nani ni mungu mwenyewe kwa hiyo alipokuwa anatembea hapa duniani alikuwa anaona udhaifu wa miili manaake alikuwa anasikia njaa alikuwa anachoka alikuwa anaumia kwa hiyo akaona kwamba hapana hawa watu siwezi kuwaacha peke yao kwa sababu katika hii safari ya mbinguni lazima watafanyaje wataanguka watashindwa kwa hiyo ngoja ni misleteo, msaidizi ambaye ni roho mtakatifu kwa hiyo ukiangalia yesu alivyokuwa anafanya kazi zake zote yesu alifufua wafu aliponya wagonjwa alitembea kwenye juu ya bahari alifanya mambo mengi sana yale yani mambo alivyokuwa anapaa akasema hivi mimi nimefanya haya mambo lakini nyiye mtafanya zaidi ya haya Can you imagine? wewe mungu mwenyewe yesu mwenyewe alivyoondoka hivi, utafanya zaidi ya yeye alivyofanya hiyo ni mambo gani imagine kama yeye alifufua wafu yesu mwenyewe alifufua wafu iwe utafanyaji e, niambie kwao namaanisha na meditate tu mfu anafufuka kama yesu mwenyewe alifanya yote ayo aliponya magonjwa akafanya vingi sembuse wewe inapaswa we ufanye zaidi kwa sababu huyu yesu alikuwa anatumia nguvu ya roho mtakatifu na alivyokuwa anatumia nguvu ya roho mtakatifu ile nguvu ya roho mtakatifu ndio ilimsaidia kufanya aya yote aliyoyafanya na akasema kwamba nyie yani wewe unafanya utafanya zaidi ya yeye aliyofanya amina ndiyo maana kuna umuhimu sana mtumishi wa mungu kuwa na huyu roho mtakatifu lakini nowdays roho mtakatifu tumemwona tu by the way Lakati roho lo mtakatifu ndio kila kitu kwenye maisha yako bila lo mtakatifu yani ni useless unakuwa tu kama lile gari kwamba wewe sio kwamba sio mkristo ni mkristo unaitwa mkristo lakini kama lile gari bovu lililoharibika limepaki pale kwamba sio kwamba wewe uto, utokuwa unaitwa mkristo utaitwa mkristo lakini ndio kama gari bovu limepaki pale unakuwa una nguvu unakuwa mkristo ambayo ni powerless unakuwa mkristo ambaye una, una uwezo wa kutamka kitu kikawa una uwezo wa kutamka fedha ikaja una uwezo wa kutamka gonjwa likuachia likakuachia unakuwa mkristo ambaye ni kama mtumwa ndio maana neno la na mungu linasema kwamba yule mtoto angali bado mtoto anakuwa mtumwa amina ndio maana asubuhi ya reo roho mtakatifu anatukumbusha mungu mwenyewe ame ameamua kutukumbusha kwa habari ya umuhimu kwenye, uende kwenye viwango ukue kwenye viwango vya roho mtakatifu dear, kuna revo ya roho mtakatifu kuna viwango vidogo kuna viwango vikubwa mwambie jirani jirani leo, leo. unaenda kujifunza viwango vya roho mtakatifu inapaswa mtumishi wa mungu ukuwe ukuwe katika levo ya kwamba unatafakari tu jamani wateja ninatamka wateja siku ya leo waje yani wateja wanafurika inapaswa ukuwe kwenye levels za kwamba jamani mimi mbona mpaka umri mpaka sasa hivi sijaolewa ya yaani natamani nipate mume hata mwezi wa kumi na mbili niolewe yaani mume anakuja tu mara moja saa hiyo hiyo inapaswa ina, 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 ufike kiwango cha kusema hapana huu mshahara unitoshi inapaswa niongeze mshahara kwa hiyo katika tu wewe kutafakari sio mpaka kuomba utafakari ile mshahara unafanyaje unapanda kwa hiyo kuna viwango vya roho mtakatifu amina sema viwango vya roho mtakatifu kwa hiyo huyu mungu anatupenda sana anakupenda sana akaamua kwamba asikuwache peke yako akaamua kwamba maisha haya unayotembea ambayo maana akasema kwenye neno lake duniani mnayo dhiki kwa hiyo hii dhiki unayopitia isieni usipitie ufike kiwango ushinde amina akasema hivi mimi nimewashindia ush, nime na nanyewe mtafanyaje mtashinda kwa hiyo mfike viwango mvuke mshinde lakini uwezi kuvuka kama ukiwa mkristo ambaye ni ls mkristo ambaye huna nguvu amina kwa hiyo ndio maana asubuhi la leo Roho mtakatifu anataka kutufundisha umuhimu wa kuwa naye umuhimu wa kumtambua amina tuendelee na stori yetu sasa huyu mungu alivyomleta alivomleta yesu na yesu akasema nitamwambia baba nitamwomba baba naye atawaletea msaidizi ambaye huu msaidizi ni roho mtakatifu ambaye atakaa na wewe milele kwa hiyo ina maana kwamba roho mtakatifu akiingia ndani yako hatoki yani wewe roho mtakatifu akiingia ndani yako afanyeje atoki anakaa anakaa na wewe milele lakini kuna scenario moja kwenye biblia indikuwa, live tu kwamba ukimfanyaje ukimkashifu lo mtakatifu ndio hapo anafanyaje anaondoka kumkashif loo mtakatifu maana yake nini japo sio pointi yetu ya leo kumkashifu lo mtakatifu ni wewe ambaye umefikia viwango unamjua mungu vizuri unamwelewa na matendo yake umesha experience, unafanya miujiza unafanya vyote umesha mjua alafu next time unageuka unabadilika unakuwa mdunia mtu wa dunia vile ndo roho mtakatifu na roho mtakatifu anakuwa tena hayupo pande wako yani maidia leo unaubili unaenda huku kwenye mikutano unaponya wagonjwa unafanya kile unafanya kile alafu kesho kutwa unarudi unakuwa mwa dunia pale ndio umemkashifu roho mtakatifu kwa hiyo mpaka kumrudisha kuwa naye sambamba hey, yani it cost. ndio maana akasema kwamba usipokuwa umemkashifu roho mtakatifu kingine kinachomfanya roho mtakatifu kushuka au kuku, kuku, kuzimia kwako ni kunywa pombe kinywaji kileo sema kileo neno la mungu linasema kwamba usilewe kwa mvinyo kama mkipata mstari ni msre msilewe kwa mvinyo bali be filled with the holy ghost kwa hiyo kitu chochote kitu pekee ambacho kinamfananisha kina mungu pale kinamfananisha roho mtakatifu na yeye ni kileo kileo nikisema kileo ni yale madawa ya kulevya sijui kujidunga mimi sivijui vingi lakini hivyo vyote kwa sababu ile level, ya wewe ukiwa upo soba siu ndo soba siu ni lakini ukiwa upo hivi yani unaisi kama upo mbinguni ndo vile roho mtakatifu levo yake inavyokuwa kwa hiyo wana wa dunia wenyewe wana roho mtakatifu wao ambayo ni kileo ndio maana mtu anakwambia na stress ngoja nikanywe kwa sababu yule ndo anam anampa comfortability. lakini wewe mwana wa mungu roho mtakatifu ndo anakuo anakutia moyo anakwambia usiju usi, usilie mwanangu haya ni mapito utapita kwa hiyo sasa ukiwa unatumia hivi vitu vina mkwinji vina mzima lo mtakatifu lo mtakatifu aondoki kwa sababu neno la mungu ajatuambia kwamba lo mtakatifu anaondoka kwa kileo loo mtakatifu aondoki lakini una kwa sababu una roho mtakatifu wako kwa hiyo mwana wa mungu nikwambie tofauti yako wewe na mwana wa dunia ni kwamba wewe una roho mtakatifu mwana wa dunia hana roho mtakatifu asapata picha mtumishi wa mungu wewe kwanza nikuelezee ni, ni tu kidogo kwamba roho mtakatifu unampokeaje uwezi kuwa umeokoka kama usiposukumwa usipopata msukumu wa roho mtakatifu kwa sababu neno la mungu linatuambia kabisa live kwamba Roho mtakatifu ndio anakusukuma kumwamini kwamba Kristo yupo. Kwa hiyo ndio maana mtu anaamua kwamba jamani mimi najitoa kwa Yesu, tangia sasa hivi mimi nimeokoka. Unamwamini Kristo kuwa bwana na mwokozi wa maisha yako. Unas. Unapomwamini na kumkubali, anaingia maishani mwako. Unaweza ukatoka mbele, ukasema kwamba mimi nataka kuokoka, ukaombewa, ukaupokea Yesu kwa bwana na mwokozi wako, ukasema mbona mimi sijapokea Roho mtakatifu kwa sababu sijanena kwa lugha. Hapana. Roho mtakatifu anaingia maishani mwako kwa sababu yeye mwenyewe ndo anakushuhudia hapa umekosea maidia yeye mwenyewe ndo anakushuhudia hiki ni kibaya hacha kwa hiyo bila kuwa na roho mtakatifu unakuwa hauna ile consciousness utakuwa yani aujishtukii uone kwamba hapa nimekosea uone ndio maana hata wewe ukitukana unaona kabisa mwenzangu ngoja nikamwomba yule pale msamaha nimekosea ndio maana hata wewe ukimjibisha vibaya mwenzako unaenda kumfata kumwomba msamaha kwa sababu gani roho mtakatifu anakusisitiza lakini yule ambaye hana roho mtakatifu utamkuta kabisa anachukua kisu anamchoma mwenzake anammaliza kwa sababu gani hana consciousness ndani ana roho mtakatifu kumwambia kwamba wewe unakosea hana kwa hiyo once unapopokea unampokea unapopokea yesu unapomkili kuwa bwana na mwokozi wa maisha yako loo mtakatifu anaingia ndani amina kwa hiyo kama wewe umeokoka na unampenda yesu na umeamua kweli kumfuata yesu kuwa bwana na mwokozi wa maisha yake pale loo mtakatifu anaingia Awasi, kwa hiyo mtu asinidanganye au asijidanganye au asiniambie kwamba hana roho mtakatifu una roho mtakatifu kwa kiwango gani ndio leo tunaenda kujifunza amina tumeelewana kwa kiwango gani huyo roho wako mtakatifu unaye kwa kiwango gani kwa hiyo kile kiwango ambacho unacho ndio nguvu yako inakuja kufanyaje kuonekana katika maisha yako kwa hiyo utakuta wakristo wengi ni mwalokole wazuri wengine hata ni wa pastors wengine hata ni viongozi wakubwa wa kanisa lakini wana struggle. wana stagl kwa sababu gani upo kwenye kiwango gani ilo ndio swali mwingine anaweza kusema kwamba mi mbona namtolea sana mungu mi mbona naomba una kiwango gani cha huyu roho mtakatifu una nguvu gani kwa sababu pata picha au jua kwamba unapompokea roho mtakatifu au huyu mungu mwenyewe amekupa wewe yesu kwa sababu neno la mungu linasema kwamba kama ukimpenda baba na mimi nitamwambia baba yangu aja yani hiyo mimi nitafanya makao mimi yesu ndakuja kwako mungu baba anakuja kwako mungu roho mtakatifu anakuja kwako yaani wewe mtu mmoja ambaye umeokoka na mungu baba na mungu mwana unakuwa na mungu roho mtakatifu kwa hiyo wewe ni denja ni denja tatizo kubwa ni kuto kujitambua tatizo kubwa ni aujitambui upo katika levo gani upo katika stage gani haujitambui lakini asubuhi ya leo ni kwambie mpendwa roho mtakatifu anatukumbusha kuna umuhimu wa kukuza viwango vya roho mtakatifu ili usiteseke ili usiishi maisha unayoishi kwa sababu shetani mwenyewe anakuogopa lakini anavyokuona ujitambui anajua ah, kumbe aka ah, kajitambui anakuchezea ene hao amina basi tuendelee sasa ile nguvu ya roho mtakatifu inapokuja maishani mwako kumbuka wewe ni, yani ni peculiar ni mtu wa tofauti sio yule wa kuchezewa sio yule wa kurushiwa magonjwa sio yule wa kurushiwa shida mbalimbali sio yule wa kuwa masikini sio yule wa kuchezewa tu yani wa wakudharauliwa sio wewe ni mtu wa tofauti kwa sababu kumbuka unapozaliwa unapewa malaika wako yani wewe una malaika wako mbali na ule baba mwana roho mtakatifu una malaika wako kwa hiyo malaika wako anakwekea ulinzi kwa hiyo malaika wako tu mwenyewe ni mlinzi tosha kwa hiyo ukiwa na mlinzi wa malaika una mlinzi wa mungu baba mungu mwana mungu roho mtakatifu kwa sababu ule ni mtatu mtakatifu ni kitu kimoja kwa hiyo una nguvu sio ya, ya kawaida amina kwa hiyo upaswi kuwa mkristo wa kawaida emtusome arakaraka ewana kumi na nne kumi na sita tusome neno hilo yoana 146 sema viwango vya mtakatifu viwango vya roho mtakatifu 2 amen kwa hiyo tumeshaona huyu maneno haya yesu alisema nitamuomba baba hiyo wewe uliyeokoka una roho mtakatifu na atoki yaani ni kama mgeni mgeni anavokuja nyumbani kwako kama naye naye anatulia kwa hiyo roho mtakatifu unaye ambayo roho mtakatifu ni yule ambaye alimfufua yesu kristo kwenye wafu alimfufua pale kalvari pale ndio hiyo nguvu ya roho mtakatifu ambayo unayo lakini niambie leo biashara yako inakufa leo unaanzisha kitu fulani kinaaribika watoto wako wanakuwa hawana nguvu hawana chochote kweli wakati una roho mtakatifu Tena nasema kwamba na miaka hamsini kwene ukovu lakini mambo yako yanakwama kwa nini Why? inapaswa ujue kwa sababu neno la mungu limekwambia kabisa nami nitamwomba baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae naye hata milele kwa hiyo wewe roho mtakatifu yupo na wewe hata milele amina yupo na wewe hata milele mtu mwingine anaweza kusema kwamba yani nimekaa nimeomba muda mrefu mungu anipe kazi mpaka sasa hivi sijapata yani sijapata nimeomba mungu anipe gari yani mimi nimeomba ninue gari lakini mpaka sasa hivi sina gari yani naona kama huyu mungu anipendi sio mungu akupendi kuna protocol za mbinguni kuna vitu ambavyo umemisi kuna kitu ambacho hujakijua hapo kwa sababu unavyovifanya vitu vyako umshirikishi uulo mtakatifu ukimshirikisha kila step lo mtakatifu dear anakusaidia inapaswa kila stage ya maisha yako utambue mimi nina roho mtakatifu once unapomshirikisha kila kitu chako anakusaidia anakupa connection kwamba fulani anaweza kupa kazi anakupa connection nenda kwa fulani atakufanyia hiki nenda kwa fulani utamkuta ndo, ndo, ndo wako mtu wako atake kuunganisha kupata gari nenda kwa fulani hivyo anakuunganisha lakini nyie mambo yanu mnapanga wenyewe wenyewe biashara leo unaefungua unafungua mwenyewe mwenyewe umwambii kwanza roho mtakatifu mwambie roho mtakatifu kwamba nataka kufungua biashara unasemaje namba Nipate nipa, nifanye kwenye location ipi nifungue biashara yangu wapi nifanyeje wateja wangu watakuwa akina nani nikae nimweke muuza duka yupi nimweke nani hata nisaidiaje niweke system ipi lakini ukimshirikisha hivo naye atakusaidia lakini tatizo sasa hivi mnakurupuka mnafanya vitu vyenu bila kumshirikisha uyuro mtakatifu kwa sababu roho mtakatifu ni rafiki wa kweli yupo na wewe hata milele yaani hata kama umelala kitandani unaumwa roho mtakatifu yupo nawe hiyo inapaswa umshirikishe kila step ya maisha yako amina Hem tuangalie Yohana 14:26. Yohana 14:26. yaani inapaswa umfanyaje umshirikishe kila step ya maisha yako twende pamoja moja, tatu twende Uhum. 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 kwa roho mtakatifu anakufundisha anakufundisha jinsi ya kuongea kwenye kazi yako anakufundisha jinsi ya kuongea na yule mwenza wako ambayo amempata oh, mimi nasumbuliwa sana na mahusiano kila nikimpata mtu ananiacha hata sijui natatizo gani tatizo hujamshirikisha Roho mtakatifu kwamba huyu ni, ni sahihi ninaenda kuongea naye niongee nayeje ukimshirikisha anakuelekeza jinsi ya kuongea naye anakusaidia anakukumbusha amina amina kwa hiyo inapaswa kila kitu tunachokifanya tumshirikishe Roho mtakatifu moja kwa moja huwezi kufanya vitu peke yako maidia hata kama una uimbaji huwezi kuimba mwenyewe mwenyewe inapaswa hiyo huduma ambayo unayo mshirikisho roho mtakatifu ndio vitaenda katika viwango vya juu ndio utakapofika mbali lakini wakristo leo tunaenda kama liturujia tu kama sistimtu ya kawaida unaamka asubuhi unasema mungu baba asante kwa upendo wako ninashukuru naenda kwenye kazi yangu sii lakini roho mtakatifu ambaye ni upo pembeni yako unajua roho mtakatifu unaongea naye eh? kama mwenzako kwa sababu atuombi, atumwambie lo mtakatifu, na mbo nisaidie, na mbo nisaidie, ni, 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 nisaidie, nipate kazi, lo mtakatifu, na mbo nipate kazi. Au semi hivu. Unamomba mungu kupitia kristo, kupitia isu kristo. Kwa hiyo mungu ukiwa na muomba, mtakatifu na nakusaidia kuomba. Sawa, lakini ukiwa naenda kazini, unamushirikisha lo mtakatifu, lo mtakatifu, naenda kazini. Unaungia kama nafungia mimi tu. Lo mtakatifu naenda kazini. Naenda kuongia na ule bosi. Napa unipe maneno wa kuongia. Yani umetulia tu namwambia nipe maneno mewo yani mwenyewe yani uwe ujue kwamba nina mtu yaani yani ujue ujue, ujue kwamba nina mtu naye amina kwa hiyo ukimshirikisha hata kwenye huduma atakufanyaje una unampu, unampuuzia unampuzia nini sasa napanga vitu vyako mwenyewe eh? nini wengine mmeshindwa kufika kwenye atma kwa sababu ya hicho unafanya vitu vyako mwenyewe hamina kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama uvijuni kuna vitu kuna siri ambazo uzijui kuhusu, kuhusu roho mtakatifu ngoja nikwambie kama cha kwanza kama umjui roho mtakatifu hawezi kukusaidia yaani kama umjui namaanisha kwamba pale unapokuja kuongoza ku, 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 sala ya toba tobasro mtakatifu anaingia ndani yako kwa hiyo kama hauna uelewa au kama hauna ufahamu una ufamu, kama unaro mtakatifu hawezi kukusaidia hawezi unapanda kwenye gari gari linaenda mbele unapata ajali unakuwa wa kwanza na unavunjika mguu au unapata matatizo uliyapata unapata mchumba unaenda naye mnafunga ndoa kesho kesho kuta ile mchumba anakufa ambayo ni mume kwa hiyo kama ukumshirikisha hawezi kusaidia lakini anajua kwamba huyu mwanaume aendae muoa huyu atakufa baada ya muda fulani umshirikishe hawezi kusaidia jamani niye mtu kama usipomshirikisha kitu atakusaidia umshirikishe hata kama anajua lakini anataka ujue yani wewe uwe kwamba unaonaje una, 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 hiki ukiwa mungu ndo atakufanyaje atakusaidia amina mara ya kwanza nimwambieni kwamba namshukuru mungu mimi ni mke wa mtumishi kwa sababu nilikuwaga na mtu wangu yule mtu nilikuwa na plani yani ya kuona naye lakini mungu akawa niambia huyo afai huyo sio hafai sasa hivi ni marehemu niambie geka mama marehemu hivi si ni mbaya eh? lakini huyu loo mtakatifu unavomshirikisha kila step hakuachi lakini wengine mnamshirikisha loo mtakatifu leo unakuwa mna kiburi mi nampenda hivo hivyo nitambadilisha mi biashara hii mungu mi naipenda hivi hivi mwishowe inakuingiza kwenye madeni mwishowe inakuingiza kwenye hali ngumu ya ukata amina hiyo kipengele cha kumsikiliza roho mtakatifu ni kipengele kingine lakini kikubwa hapa ninachoongelea inapaswa ujue umshirikishe kama huwezi kumjua huyu roho mtakatifu hawezi kukufanyaje kukusaidia kitu chochote kwa sababu kwenye maisha kuna mungu baba kuna mungu mwana kuna mungu roho mtakatifu hawezi kusema awa ni mungu watatu Aa, ni mungu huyu mmoja lakini ana utatu mtakatifu ambaye mungu baba mungu mwana mungu roho mtakatifu kama vile ulivyokuwepo wewe wewe una nafsi roho na mwili mwili ndio huu. nafsi ndio hivi mind yako mfano kama hivi nikikwambia e, nenda nyumbani kwako sasa hivi nenda nyumbani kwako nenda, nenda nenda, nenda, ad ingia pale fungua mlango wako fungua angalia kile kitando ulivyokiacha kiangalie tu jinsi ulivyokiacha nenda mpaka pale jikoni uangalie tu yale makolokolo yale masufuria acha pale aya rudi rudi hapa kanisani unaona hiyo ni nini hiyo ni roho roho ina uwezo wa kufanyaje ya kutembea roho sasa kama roho ya mwanadamu ina uwezo wa kutembea roho ya mungu je nafsi ni vile unavyochakata hivi navyoongea unaanza kuchakata unaanza kuchakata hiyo ndo nafsi unaanza kujifunza zaidi na zaidi hiyo ndo nafsi amina kwa hiyo sasa huyu mungu naye yupo mtatu mungu baba mungu mwana mungu roho mtakatifu kama wewe unaweza upo hapa nakwambia nenda, nenda nyumbani unaenda na unarudi je yule mungu anavyokwambia ninatuma ninatuma roho yangu kwako si ni zaidi na mtu anakwambia nimekupa roho yangu ambaye ndio roho mtakatifu mungu anakwambia nimekupa roho yangu au nani anakwambia nimekupa roho yangu anamaanisha nini wewe ulipo yeye yupo kwa hiyo mungu akikwambia amekupa roho wake ambayo ni roho mtakatifu inamaanisha kwamba wewe kokoti ambapo upo ambapo umelala ambapo upo yeye mungu nini yupo kwanini unaogopa kwanini unateseka kwanini unaangaika wakati umembeba mungu mwenyewe kwa nini hebu ujiulize nini unapitia maisha magumu unayopitia wakati una mungu mwenyewe ndani yako kwa nini mungu mwenyewe amekupa nani amekupa roho yake ambayo roho yake ndio huyo roho mtakatifu amina kwa hiyo upasi kuangaika upasi kuteseka amina kwa hiyo roho mtakatifu yupo anakusaidia kufanya mambo mengi sana kwa sababu tuchukue mfano samsoni samsoni aliweza kupiga watu elfu tano aliweza. kama ni uweza tu Roho mtakatifu kumsaidia kupiga watu 1500. tano we unashindwa nini kupiga loa chayo naokuzunguka kila siku unajua mimi mama yani hmm, watu wananiloga unashindwa nini kuwamaliza unashindwa nini unajua mimi hapa ikiwa hiki unashindwa nini wakati una mungu baba mwana roho mtakatifu na malaika wa mungu yupo na kuzunguka kwani unateseka unavyopitia kwani napitia upaswi kupitia hamina lakini hivi vyote unaweza kuvipitia ni kwa sababu labda hujafika kwenye ile level ya roho mtakatifu hujafika kwenye vile viwango amina hujafika kwenye vile viwango sasa uiro mtakatifu pia ni zawadi ambayo Mungu mwenyewe amefanyaje? ametupa. Ni zawadi. Kwa hiyo hii zawadi inapaswa uitumie vizuri. Ukiitumia vizuri ndio utafanyaje? Utamwona huyu Mungu. Amina. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi amwambie Mungu tu, tukae tuombe kwa pamoja. Mnaweza mkanyanyuka mkakaa hapo hapo mkae tu, tukae tu mkae hivi hapo mlipo afi tunaomba. Ukamwambie Mungu naomba unisaidie nifike viwango nifike kwa sababu walokole wengi mnapitia mnayopitia kwa sababu wamjafika kwenye viwango ndio unanena kwa rugha ndio labda hauneni kwa ruga vyovyote lakini unapitia unayopitia kwa sababu hauna nguvu hauna nguvu kama mungu tu aliweza kumpa samsoni nguvu ya kwaua watu elfu tano Why not you kwa nini wewe siaini sie mungu akupe nguvu ya kupata kunua magari hata 10,000? ya kujenga nyumba kokote napotaka kujenga yakufanya ambavyo unataka kufanya kama nataka huduma yako ifike mbali kwanini mungu wewe asikusaidie asi ufike kwenye hizo levels? uokoe watu plus. Kwa nini? Kwa sababu ya viwango kao kila mmoja sasa atamke navotamka tuombe amina sema e bwana yesu naomba siku ya leo nifike kwenye viwango vile viwango vya roho mtakatifu nifike kwenye vile viwango nifike kwenye viwango vya roho mtakatifu vile vikubwa kabisa ile levo kubwa kabisa katika jina la yesu siwezi kukaa kwenye hizi levo kwenye hivi viwango vidogo vya roho mtakatifu katika jina wa yesu nipe neema yako bwana nipe neema yako bwana siku hii ya leo nipate shauku ya kufikia viwango ya kufikia viwango vya roho mtakatifu katika jina wa yesu kila mmoja umba podeka mbili baba asante kwa ajili ya watoto hawa bwana angalia wanania wanatamani wafike kwenye viwango vile vya kufukwa na kujaa bwana baba ukapate kuwafikisha katika china wa yesu ili nguvu zako zikapate kutokea kwa wingi ndani yao ili maisha yao bwana akapate kubadilika katika china wa yesu kristu anazatimomba nakushukuru Amen. haya sema sasa viwango vya roho mtakatifu viwango vya roho mtakatifu tufungulie ezekiel 47 na saba moja mpaka mbili ezekiel 47 na saba haya twende moja mbili tatu tusome kwa nguvu moja mbili tatu tuanze Eni. sasa hii levo inaitwa levo ya kufanyaje ya kutazama levo ya kwanza ya roho mtakatifu ni ile levo ya kutazama au kushangaa amina tukisoma hapa neno la mungu anasema hivi baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba na tazama maji alitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki maana upande wa mbele ya nyumba ulielekea uli upande wa mashariki nayo maji akashuka toka chini upande wa kuume wa nyumba upande wa kusini wa madhabao ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake akanielekea mashariki na tazama maji yalitoka upande wa kuume katika hii levo unakuwa ni, eh, una ni. amepigwa na mme wake nini leo wenzako wanabubujika unae anajifanyisha mm, si alinipiga kikumbu kikumbuhuyu wenzako wanaomba wanabubujika wana, wana, wana wanaomba kwa mungu wao Yaani unashangaa ndani ya moyo wako kwa sababu gani kwa sababu huelewi umwamini Roho mtakatifu kwa hiyo hii levo ya kutazama hiki hi, hi, hi kiwango cha kutazama unakuwa ni mtu mtazamaji tu kwa sababu unakuwa unakuwa humwamini roo mtakatifu uamini nguvu zake uamini kazi yake ujui na uamini kwamba anaweza kusaidia kwaiyo unakuwa tazia yako ni kushangaa tu huyu mbona yupo hivi unakuwa na mshangaa tu unashangaa kanisani unashanga kanisanimjkuwasikia mm, jamani walokole wanapenda kulia kusikia wanaotushangaa hapo kwenye hiyo levo wengi wao ni wale ambao hawajaokoka hawamwamini hata yesu kristo hawamwamini hata roho mtakatifu ndio ana hii levo yakushangaan e, wanapenda kulia yani kanisani kwani miidekaiai mona wanashangaa kwa sababu hawana mungu maana apa tunaonyeshwa huyu mtu alikuwa anapelekwa kule anashangaa maji anavyopita navotililika anashangaa tu anashangaa nka nashanga hekalu yupo nje nje ya utukufu wa mungu yeye hajui chochote ndio ambao kwa hiyo mtu yoyote ambaye hajaokoka akikusema wewe roho mtakatifu wako akikusema wewe mbona unapenda kulia unaomba hivi nyiwe alokole sijuii usijisikie vibaya wajue kwamba wapo okay, kwenye levo ya kushangaa awamjui huyilo mtakatifu awajui umuhimu wake kwa hiyo na wewe uaonee huruma tu ujue jinsi ya kuwasaidia amina sema viwango vya kutazama sema kwa jina la yesu sitokuwa mtu wa kutazama sitokuwa mtu wa kutazama kiwango cha pili tusome hezekieli 47:3. saba tatu viwiko vya miguu kiwango vya pili vya ro takatifu kwa sababu huyu mwenye kiwango cha kwanza yeye hamjui ro takatifu anashangaa tu twende hezekieli 47 saba wa wa tatu Ehe. moja mbili tatu moja mbili tatu tusome pamoja kiwango cha pili ni viwiko vya vya miguu viwiko vya miguu ni wapi viwiko vya miguu ni ile miguu ukidumbukiza kwenye maji inaingia ina ule unyayo tu hiki kidude hapa hapa kwenye mguu kimechongoka kime hivi iko ndo kiwiko kila mtu anajua kiwiko cha mguu iko ndo kiwiko hiyo ndo levo ya iki hii ya pili ambayo kiwango cha miguu umeingia yani nyayo tu kwa hiyo inamaanisha mtu huyu miguuni mu ndo ana roho mtakatifu. Huku kote ni wa dunia. Kote huku ni wa dunia. Kwa akifika ibadani ni mtu wa design hiyo. niambie anakuwa ni mtu wa design gani wa, wa, na namna hiyo? Yeye amejazwa kwa kiongo kidogo tu cha roho mtakatifu. Ndio wale ambao wanawajua hata kama wana roho mtakatifu. Leo kiwauliza nani amejaza na roho mtakatifu? Anauchuna. Nani ambaye hajajaza na roho mtakatifu? ananyoosha kwa sababu hawajijui kiwango chao ni kidogo sasa huyu mtu wa namna hii ni inapaswa aanze kumkumbusha njoo ibadani mbona leo sija kuona kwenye ibada mpendwa nini shida y nakwambia na matatizo ndio yupo kwenye kiwango hiko mbona leo ujija ibadani ah, mwenzangu mimi atasiwelewielewi

ndio upo kiwango iko. Yaani anyway, wewe roho mtakatifu unamwamini kwa kiwango iko cha mguu tu. Kile kisigino ki, tu kimeingia kime pale. Ndipo kuenda level hiyo. Mwambie it's not my portion. Sema ni is not my portion. Sio fungu langu. Kwa jina la Yesu. Sio fungu langu. Kwa jina la Yesu. Unaona wengi wanakwambia ah, nifanyeje? Mimi niende kukaa hapo kanisani ambapo napoteza muda hapo kwene ki kiwango hata usipigene nao kilele yani ukishajua hizi viwango vyaloo mtakatifu una ku upigizane kilele na mtu namjua tu refu yake ipo hivi amina twende kwene kiwango kingine tusome ezekiel arobaini na saba mstari wa nne a ndio karibu moja mbili tatu tuanze mm -hmm. ndio mm -hmm. mm -hmm. sawa ioa nikasema ikasema inamaanisha hapa kiwango cha tatu ni kiwango cha magoti huyu ndo kidogo ameanzaanza kumjua loo mtakatifu vizuri maji yapo hapa roho mtakatifu hapa magotini huku kote ni wa dunia niambie akipata jaribu huyo mtu akipata jaribu huyo mtu ni anaanza kufanyaje kuhaha hata maamuzi yake anayoyatoa ni maamuzi ya kiulimwengu ndio maana wengi wanakwambia mi mbona nimeokoka lakini ah, hata sielewi ndio hawa wanasahau kama wanamungu ndani yao wakipata shida uanze kuwakumbusha unajua mungu anakupenda Unajua mungu ndani yako Unajua yani hivyo. wanataka kutiwa moyo wanataka kukumbushwa kila kitu Awo, watu ambao wana, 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 wapo, ma, nani magotini lakini awa ambao roh mtakatifu yupo magotini levo yao yupo magotini wakija kanisani ndio ile levo wanayo hiyo wanajua kuomba Roho mtakatifu angalau anasema nao, nao wakilala wanapata maono. Yaani unakuwa na hiyo level. Umeshamjua vizuri Roho mtakatifu. Umejua hata kuomba vizuri. Umenena hata kwa lugha. Wale walioko na kwenye viwiko hata kunena kwa lugha ya nini? Ndio hawajui hata kama wana Roho mtakatifu. Hawaneni. Mimi unajua nikinena kwa lugha mpaka vile nani ile maombi ya kikona

maonyelevo ya Roho Mtakatifu ambayo yupo magotini ndio anapata maono Roho Mtakatifu anawafundisha na waelekeza lakini bado wapo kidogo. Unaweza kadhani kwamba na Roho Mtakatifu Mungu amenenesha hiki, Mungu amenenesha hiki anakuonyesha ndio. Lakini bado. Ikifika kipindi ukitoka huko nje mtu akikusema kwa sababu pata picha Roho Mtakatifu upo hapa huku upo ulimwenguni. Akikusema kidogo hilo tusi unavyolipolomosha mpaka unasema mungu wangu unasema hiki ni nini mimi huyu nitampiga akiwa duniani anakuwa kweli na akiwa kwa mungu anakuwa kweli hiyo hapo inapaswa tujue tu awa wapo levu hii amina sema viwango vya roho mtakatifu sasa kama wewe una kiwango cha miguuni magotini unazani utaweza kusema kitu kikatokea wakati ukikaa huku utasikia kama wale waimbaji wanavoimba huku kanisani wanaimba vizuri wakikaa kwenye dunia wanaimba ile nini nini sababu nn nsl wote upo duniani wale madansa wa yesu wakitoka wakaenda huko nje wakiwa huko duniani kwenye saiti zao kwenye sekta zao wanafanya kweli kweli wanafanyaen kweliweli level yao amina ndo levo yao ya roho mtakatifu ipo hapo Kwa mwambie jirani yako pandisha viwango pandisha viwango unaishi maisha ambayo unaishi kwa sababu kiwango chako na roho mtakatifu ni kidogo ni kidogo inapaswa upande viwango amina mtumishi wa mungu usipopanda viwango unakuwa ni mtu wa kusemwa ni mtu wa kuangaika unakuwa ni mtu wa kuonewa lakini ukipanda viwango unakuwa uonewi mimi niliwaambieni napenda sana kutoa ushuhuda wangu wengi wanasema mama usitoe ushuda ufaya upendezi lakini ni kweli si ni kweli jamani ushuda unaweza ukauficha ficha mimi nilikaa kwenye maisha yangu, nilikuwa nakojoa kitandani. Mtu mzima tu. Nakojoa kitandani. Mpaka namaliza chuo, can you imagine? Nakojoa kitandani. Shetani huko alinipiga kweli kweli, lakini sio kwamba sijui neno, unajua. Sio kwamba simjui Mungu, namjua. Lakini nakojoa kitandani. Nikilala tunaota naenda kucheza sio nini nini chuu, nimemaliza tunaona shtuka nikasema mungu wangu unamwambia nani ku unangaikangaika tuna mashuka yako una lako, unakuwa mtu aivu unaogopa kwenda kwa watu unasema ikifika saa kumi na moja sinwi maji mpaka ola una unalala maidia unalimwaga hiyo wengine mnapelekeshwa na magonjwa kwa sababu amjapandisha viwango wengine mnapata shida ya fedha kwa sababu hamjapanda viwango mkiwa katika viwango hivi mnajidanganya na mungu na mungu mungu ananiona lakini bado kuna vitu uwezi kuvikataza kama hivyo vya kojua kitandani nilikuwa nashindwa kuikataza Nda, ndaanzaji ukataza una nguvu amina mwambie jilani tupande viwango pale nilivyoamua kupanda viwango ndio ikawa ni mwisho wangu kukojua kitandani lakini ilikuwa ni mtu mmoja tu alinitamkia nilienda kulala kwake nilikuwa mdogo nilikuwa nadekezwa sana na babangu. nikaenda kulala kwake kaniambia hey, we mtu mzima unakojoa sikiliza, utakojoa mpaka kwa mme wako alinitamkia hivyo tu vikamalizika vikaenda nakwambia pata picha mi nasoma fm mchana nagopatakulaa kene vitando vya wasichana wenzangu nalalaje sasa nikilimage ni mda wowote ukilala tu nayo pateni picha ni mateso namna gani wengine mnateseka na magonjwa mbalimbali wengine mnateseka na hata mfumo wa fedha kwa sababu gani una nguvu ya kutamka kile kitu kikuachie una nguvu gani sasa una nguvu gani watu wanasema mami bwana usitamke ushuda unatia una ibu sio si kweli kuna wengine wapo wengine wanateseka na hayo magonjwa mimi mtu alinisemea na sio kutoka mbali karibu tu alinisemea nikaokoka mwenyewe nikanaena kwa lugha still bado Still bado wakunisema wakanisema still bado amina kwa hiyo hata wewe unavyoteseka na hayo maisha unayopitia ukipandisha viwango vya roho mtakatifu una uwezo wa kumwambia ule ugonjwa kuachie na unakuachia asa mimi ikafika kipindi baba yangu anasema unapaswa uende uingereza ukasome masta nikasema mungu wangu nakojua kitandani ninakaje na wazungu nafanyaje nikasema hapana nikasema hapana nikaamua kufunga na kuomba kumwomba mungu ndo akanifungua na hii hali nikapiga maji siku ya kwanza naona mm. ikifika tu usiku naenda vizuri chooni nikasema hapa nimepona basi ikawa rahisi kufanyaje kushuhudia kama hivi kwata nilivoenda huko mbele nikawa nakaa kwa amani pateni picha mpaka hivi jamani ningekuwaji <laughs> <laughs> tena wetu ambao hawana sili wanakwambia sweet <laughs> anakwambia mami anakoja watoto wa sikuhizi levo nyingine tusome ezekieli 3b b <laughs> n b, I mean. b. kwa hiyo ukifika levos tuendelee kisha, kisha. Mm -hmm. kisha. Mm -hmm. moja mbii tatu tuanze rudi nyuma Ehem. moja mbii tatu tuanze ndiyo mm -hmm. magotini hiyo ni nne a Ndio ile tumesoma kwamba nini maji levo ya magotini Tw twende b kisha kisha mm -hmm. akanivusha maji akafika mpaka kiunoni kwayo levo nyingine ya roho mtakatifu ni maji kiunoni kwa hiyo ao roho mtakatifu yupo kiunoni huku juu ni wali, ulimwengu hamina wa levo hii kushuka hivi nusu wapo kwa mungu nusu wapo duniani awa levo hii wengi sana ni watumishi wa mungu levo hii wengi sana ni wale wanaohudumu kwenye makanisani wanaojitoa fedha zao kwa mungu ndio wanafikaga levo hii wanaojitoa kufanya, kufanya usafi wanajitoa kuimba wanajitoa kumtumikia mungu kama leo tumesikia ushuhuda hapo huyu huyu mtumishi ameenda amezunguka kule na baisikeli anaenda kutafuta ndio hao ambao wanaona kwamba mimi nusu mzima yani namwamini mungu nusu mzima nimetoa kwa mungu nusu nyingine duniani My dear inapaswa upande levo amina sasa levo ya mtu kama huyu ndio anaanza kuona maono wazi anaanza kumsikia mungu akisema naye anaanza kumcomfort anaanza kumwelekeza anaanza kumfundisha kumpa step by step akifika hapa kanisani anabubujika au ni aibu jamani sami ni kibubujika au ni aibu hivo anabubujika anasahau kama up. ana anasahau kama kikango yake amevaa nzuri itachafuka anasahau nusu ipo kwa mungu ukimkuta duniani naye nusu hivo hivo akipata tatizo huyo utamjua wengi ni watumishi wa mungu kwenye levo hii awa hawahimizi hawa, hawa kuja kanisani umemkwaza ujamkwaza utamuona ipo kanisani kwa sababu anajua hamtumikii mtu anamtumikia mungu aliye hai umemfanyia kibaya anakuja na kuomba msamaha amekufanyia kibaya anakuja kuomba msamaha yaani a ah, waroho mtakatifu anamsukuma anamwambia kabisa kwa uwazi ndo levo hii wanaona hapana hapa hapana iki kitu mbona kijakaa saa inapaswa nisaidie hivi nifanye hivi lakini huyu mtu akipata tatizo utamwelewa akipata changamoto utamuelewa amwamini mungu asilimia mia mia anaangaika huku anaangaika kule ndo levo hii ambayo ya kiunoni hamina kuna levo nyingine nafuata tuendelee levo ya tano ndio nikawatoeleni mshuda wangu mmoja kwamba kuna kipindi fulani tusome levo ya tano kwanza moja mbili tatu twende moja mbili tatu twende mto usiovukika kwa hiyo hii levo ni levo ambayo ya kuogelea yaani we umefunikwa na roho mtakatifu yaani hata wakufanye nini unajua mungu wangu yuhai yaani hata kitu gani kitokee unajua kwamba ah, na hili litapita mbona dogo yaani sio ile mtu wa ku ndo nikawa naonyesheni mfano kuna kipindi fulani mimi na mme wangu tulifilisika tulikuwa ziro mtu alikuja akaturubuni tu loo mtakatifu akatwambia hapana hiyo biashara sio kuto kumsikiza Roho mtakatifu bwana si miezi mitatu tu hiyo hiyo unarudi ziro lakini tukamwamini mungu tukamwamini mungu tukakaa kwenye zero lakini tukamwamini Mungu. Watoto wanakunywa uji. Na sio kwamba huna watu ambao wamekuzunguka na una uwezo wapo. Wapo ni nao. Baka mama mkwe akaja akaniuliza na mme wangu na baba mkwe, "Yaani nyie kweli mnakosa hata mboga? Mnashindwa kutuambia tualetee mboga?" Kwa sababu sisi tunamwamini Mungu wetu. Kiasi kwamba asubuhi ile nikiamka tukienda kwenye gari tunakuta 2000 tunasema eh utukufu kwa bwana twenda kununua mchele Yaani ilikuwa atumwambie mtu mambo yetu hatumwambii. Mimi na mume wangu tumeshikana. Tumwambie ili jaribu tumeingia wenyewe, Roho Mtakatifu alituambia tukajifanya abishi tuko maenalo, Mungu atatuokoa. Tukamwambia Mungu, sikiliza. Una tunakuamini utatuokoa. Kwa hiyo usipotuokoa tutakufa pamoja. Bas, maisha yakaenda. Ndio kipindi kile nadhani pastor Enoch anahubiri kwamba alikuwa anataela akaenda kutoa ATM hizo ndio kipindi hicho. Tulikuwa zero na una watoto watoto waokovu wa, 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 wa wanakuja kwako wanakwambia tunaomba tule mama huku kwetu hatuna kitu naambia njo unatumia anointing oil kupikia mchele refu mbili uliokota unaanza kukumbuka mpaka vile vishilingi vishilingi vile lakini still tulimwamini Mungu kwa hiyo tulimwamini Mungu katika kile kipindi kigumu yani tulim yani nikikwambia tulimwamini Mungu ni tulimwamini Mungu ushuhuda au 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 unaniwa kwanza Una nini muujiza ni, ni, wa kwanza mtu akatufata akaja analia kasema bwana mi nimetumwa nikupe milioni tano ndio hela yangu ya mwisho nimetumwa nikupe milioni tano una shida gani ambamimi mimi sina shida sina shida mimi mbona nimetumwa hela yangu ya mwisho kabia wewe mpaka unalia nayo tu ndani nasema asante amna kuondoka nayo <laughs> kwanzia ile milioni tano tulivyoipata Another level yani napaswa ufike kipindi cha kuogelea hata mazito akikukuta unajifuta uso maisha unaenda Ah wanadamu nakaa namwambia yule unamwambia yule ndio anakusema mbele ndio anakuacha a lakini roho mtakatifu yei ndo rafiki wa kweli lakini usipopanda viwango vya kuogelea unakuwa nusu namtegemea huyu nusu namtegemea huyu usiposaidiwa huyo anisaidii lo mtakatifu wako wapi ku unajua mm, mchanga huyu kwa nae, ku unaendana naye kwa sababu tumetuma ku, kulea amina lakini inapaswa ufike kwenye kiwango cha kuogelea kuna siku nyingine tena nikuwa natembea natembea nikajikwaa nikasema awa Yaani nimejikwaa hamna hamna kijiwe. Nikasema kuna watu wanafanya mambo yao. Nikamwambia nyie mnajiangaisha tu. Nikaendelea mbele kidogo hatua kama mbili nikajikwaa tena mguu ule ule. Nikasema eh. Nimekanyaga vitu vyenu mtajijua. Hivyo hivyo kwa nguvu naongea nikaenda. Ule mguu maidia uliuma usiku ule. Kesho yake asubuhi nikaanza kuchechemea. Nikaambia mguu nikaambia sikilizeni. Siombi sifanyi nini na utapona aani nikae nipoteze wangu naomba ili mguu pone <laughs> pasta bombi, Wani, ulipata shida gani nikaambia nilijikwaa sehemu ambayo ya wazi tu najua haya ni mavitu yao lakini siangaiki lakini ili asubuhi kunyanyuka naambia mnaomba nisaidie mguu ushushe anaushusha maisha anaenda nachechemea siku nyingine nilvyolala nikaota mtumishi wa mungu anakuja ananipaka mafuta akasema mwanangu nikikuacha mguu utakatwa akaupaka mafuta akauombea nimeamka asubuhi kama kama nime sina mguu nikasema nilishapaka mafuta nilikuwa siombi, na namwamini mungu nikasema hapa nilishapaka mafuta kwa sijali nikageukia upande wa pili nimeamka mguu wangu mzima kwa hiyo ukifika kwenye ii levu ya kuogelea unamwamini mungu wako hakuna haja ya mtu kuanza kukumbusha hujui kama wana mungu ujui kama Roho mtakatifu Njoo ibadani usiache kuja ibadani yani hakuna yani you know, you know, you know. yani unajua unajua ni na mungu aliye hai haya mapito anayopitia ni ya kitambo tu yatakuja kuisha kwa sababu kumbuka roho mtakatifu ambaye unaye ndio huyo ambaye unavuka naye kwa sababu naye anaisia roho mtakatifu anaisia ukiwa bankrupt ukiwa huna hela naye anakuwa hana hela ukisononeka anasononeka ndani ya moyo wako kwa hiyo naye atafanya vyovyote iwezavyo ili akusaidia ufanyaje uvuke lakini usipomjua au ukiwa na kiwango kidogo inakuwa vigumu sana kumwambia roho mtakatifu kwamba uvuke unakuwa vigongo vidogo unashindwa kutamkia neno fulani uvuke utashindwa goja shida yangu wa mwisho uh, shida yangu wa mwisho ilikuwa siku hiyo niliotaga nili, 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 nili kwanza kwamba nitakufa niliota Nilivota nikaongea na mungu nikamwambia mungu hapana hivi hapana najua hiyo sio roho inayotoka kwako ni roho ya shetani sitokufa nitaishi nikaomba ikapita Sikio nimekaa nimekaa nikaanza kusikia sina pumzi kipindi kile cha corona sina pumzi kabisa pua moja hata nikae kwenye vipi sina pumzi nikawa namwambia wangu mbona sina pumzi sikio nipo nyumbani nimekaa Naanza kusikia nyimbo zinaimbwa jamani mbinguni hmm. nzuri sijaenda lakini ile feelings hatari hey, nikaanza kusikia yani kwa mbali sana vinapigwa vinanda afu automatically ule wimbo uu, mwimbo unajua kuimba nilikuwa na msana wangu pale nikamwambia hivi unasikia huo mwimbo? Hey. Akasema mwimbo eh akasema sisiki nikasikiliza mlinzi nje hakuwasha radio lakini ile mwimbo yani unaimba kwa mbali nikajua hapa kama huyu asikii na huku kote nikazunguka kwenye nyumba hamna nyimbo nikasema kuna sehemu napaswa niende hapa nikajua kabisa nimekaribia kufa kama vile nilivyoota kwa hiyo sikuogopa nikamsubiri mume wangu saa tano akarudi nikamwelezea nikamwambia mtukae tule tukala nikamwambia ndugu yangu sina pumzi kama pua hii ya isikiki yani sisiki pua hii kiziba nimekwisha nikamwambia kilichobakia tuombe afu ndo tulale tumeomba ule usiku meeza kula tu nikaambia niwekee nikatapika. Pale pale, nikatapika na naivotapika tu ile pu, pua moja yote ikafunguka na pale ndio ikawa ndo mwisho wa kusikia na bana nikasema eh, kumbe mtu kifa nakufa hivi kwa hiyo pata picha mtu polevu ya magotini au mtu polevu ya viwiko vya miguu umjui mungu wako ndio taanza kuhaha mungu wangu ngoja niende hospitali ile nini sijui ngoja nifanye nini ngoja tunakuja kuhaa maharage kwa inapaswa ufike kwenye levo ya kufurika ya kuogelea leo mtakatifu unaye muda wote au babaishi na chochote unajua mungu yupo upande wako hata kama napita katika kipindi kigumu nicha kitambo tu hata kama ni kwa kitambo tu hata kama sina kazi kazi najua mungu yupo pamoja na mimi atanipa kazi. atanipa maisha ata kama ninafanya biashara iendi najua mungu yupo pamoja na mimi nitavuka iki ni kipindi kidogo tu Mungu atanipa mwenzangu nitaishi vizuri wanangu wanasumbuka tu kwa kipindi lakini watakaa vizuri unajua you know. hakuna mtu aje kukumbushe sio mpaka mtu aje akwambie unajua ndani ya moyo wako amina mwambie mwenzako kwamba uwe katika kiwango cha kuogelea kuwa katika kiwango cha kuogelea tusimame kila mmoja amwambie mungu sasa kwamba naomba nipande viwango viwango vya roho mtakatifu viwango vya kuogelea so vile viwango ambavyo napaswa nikumbushwe kuja kanisani so vile viwango ambavyo napaswa niambiwe fanya hiki usifanye hiki so vile viwango ambavyo nateseka shetani ananitesa kila kukicha wakati mungu baba yupo ndani yangu mungu mwana yupo ndani yangu mungu roho mtakatifu yupo ndani yangu na malaika wa ulinzi wapo ndani yangu ananilinda muda wote ata ukiumwa jua mungu anakulinda malaika wake wanakulinda tamka neno uwezi kutamka kama ukiona kiwango kidogo cha roho mtakatifu na hivi viwango unaweza kuuliza unavipandishaje viwango unavipandisha kwa kusoma sana neno la mungu na kumuomba sana na kutambua kwamba unaroho mtakatifu ndani yako ndaniyako ju yani no, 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 jua kwamba nina naroho mtakatifu mta ndani yangu ao ukianza kujua ukianza kusoma neno la mungu ukalielewa imani yako inapanda imani yako ikipanda unaanza kumwamini Roho mtakatifu kuatrevo kubwa imani yako ikipanda unakuwa ni ninsheb hata ikitokea kitu chochote unakuwa uogopi unajua ndio vinatokea mbona hata akina ibrahim walitokea ndio sizai mbona hata sara akuzaa ndio siolewi mbona Esther aliolewa tkati na umri mkubwa ndio nasumbuka nateseka lakini kwa kitambo ntakuja ntatoka kwa hiyo ukianza kujua hivo vitu vitakuwa havikurudishi nyuma lakini utakuta leo mtumishi wa mungu aji kanisani na umwa kichwa kinanisumbua sana maana sija kanisani ni mtoto hivyo e ni, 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 ni tu ni mtoto ipo katika levo ndogo hiyo ndog ndio levo ndo apandishe viwango ukipandisha viwango naambiwa kichwa sikiliza ndiyo ninaumwa lakini lazima niende nikamwabudu mungu wangu ndiyo sina hera ya kupanda gari sikiliza nikwambie ninatembea kwa mguu ninajua nitapata hela lakini lazima nikamwabudu mungu wangu yaani ukifika katika vile viwango mungu anakuheshimu akikuheshimu mungu anaanza kutengeneza mambo yako anaanza kutengeneza mambo yako unakuwa sio mtu yule kipindi kile tulivyokuwa tuna maisha magumu mambo yameharibika hatuelewi ndio tukapata muna, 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 nini muujiza wa mtu kutuletea milioni tano haikuishia hapo mungu akafungua mlango meango akapata kazi ya milioni kumi kwa mwezi hey! <coughs> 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 nilikuwa na raha kipindi kile sikuwaiki kuwa na raha kama kipindi kile milioni kumi kwa mwezi hey, nakwambia mimi ndo nikawa mama mjengo <laughs> amina lakini niambie hapo sio kwamba tulikuwa tuna huduma tuna sio kwamba napasa tulipetusilipe uh, lenti kwenye nani kwenye kanisa napasa tulipe lenti kwenye eneo tunaloabudia sio kwamba napasa tusihudumia watu unapasa uhudumia watu kwa hiyo unakaa unamtia moyo mwe mwenzako naye apopolo mtakatifu anakutia moyo kwa hiyo hata kama utakuwa kwenye levo ya kufurika sio kwamba majaribu kupati. sio kwamba matatizo yakupati sio kwamba magonjwa ya kupati sio kwamba shida hazikupati zinakupata lakini point unatokaje kwa hiyo inapaswa umwamini mungu katika kila step ya maisha yako yaani mungu ndio ndowawe kipaumbele usiweke paumbele kwa watu watu hawana maana

unatumia njia gani kutoka inapaswa tumwamini mungu kwa umwambie mungu wako sasa karibu tumwambie mungu wako sasa umwambie kwamba naomba nifike katika viwango naomba nifike katika viwango wengie wachache tu wachache tu hata wawili wakuimba kupiga. wengine tuendelee kumwabudu mungu mwambie mungu kabisa kwamba nataka nifike viwango peke yangu siwezi natamani kusoma neno lakini nikisoma neno nasinzia nifanyeje natamani kuomba lakini nikiomba nashindwa nifanyeje kwambie roho mtakatifu naomba uniwezeshe peke yangu siwezi umwambie mungu wako akuwezeshe mwambie nami natamani kuwa nipande katika viwango lakini nashindwa nashindwa mungu namba nisaidie nisaidie nio kiu ya kutafuta wewe nisaidie nio na uwezo wa kutafuta wewe nisaidie niyo na uwezo wa kupenda wewe mpige kwa taratibu kwa, ta kwa sauti ndogo mpige kwa taratibu mwambie mungu mwambie mungu kwa sababu mungu anakusikia mungu yupo hapo kwa ajili yako unavyotamka ndio hivyo hivyo anafanya kwa hiyo mwingine anasema kwamba naanzaje kusoma biblia mbona sielewi kwa hiyo ukimwambia mungu anakuwezesha anakusaidia anakuvusha utaanza kushangaa unaanza kuomba unaanza kujifunza kuomba utashangaa unaanza kujifunza kusoma neno la mungu mwambie sasa mwambie sasa bwana nambo wanipandishe viwango. sababu mungu mwenyewe ana finyanga ana finyanga yeye ndio mtengenezaji vyombo katika kanisa yeye ndio mtengenezaji mtengeneza vyombo hata kama ujui mungu anakubadilisha anakubadilisha ipo tayari kubadilisha saa hii mwambie akubadilishe leo mwambie akubadilisha uwe mtoa tofauti fika katika levels ya, ya kuogelea oh, rapashekeemasaalamasaya

Mwana. kwa sababu, sababu. linapanda viwango linapanda viwango. Lina viwango. Lina lina viwango. Lina viwango vile vya kuogelea linapanda lina lina viwango. Lina viwango vya vyarowako mtakatifu vya vila vya kuogelea katika jina la yesu